kulala kutere. Awe ni unalalisha saiki ya wewe. Msanga, tukonga hapi mbubi ya kuja kupiga makaere ya saka mbubi. Chani ufala ba. Kwa na kile kwanza mtu wako wako wato. Kwa na kile na mimi na sikia njaa. Ucho kwanza wendu utanipeo dobe. Manzi ni kwa maubao. Uyo mbao mbao merifanisha monkey business. Juendo linchika nchenewe. Lakini sana sikikuwa pa na hendi likio hapa na kunika kwambia. Kwa nisi mimi nikuita di likio. Yani tu bofi nenda tu hivyo. Tumdafuta ya revenge. Cheki, mina fanyaji. Mina fukia tutakute, tukwe kwenye anaishi, chomeo nyumba yake. Uuu, mtu mbili. Sana ni akona achaganya kushikwa hii dunia. Mini mkori, lakini sijei fikiria kuchomea mtu nyumba. Wes, uu na fukia tumfanyi nini. Una fukia tumfanyi. Panguza hapa ama hiyo kecha ni kingi. Chagueni. Kama hizo packet zako. Changamu brata. Hayai. Sika bucket. Hiyo bucket iko na pale pa kulala wewe hauna. Wewe uko nayo? Ni hapo paishe. Boss. Paishe. Utamaliza. Utalala inje. Utashangaa sawa. Ni sawa tu.